Digital na kushukuru sana. Mimi naitwa John Wilbert. Kama ilivyo ada na kawaida yetu, tupo kwa ajili ya kukuletea mikasa, stories, simulizi, habari, matukio yote yanayohusu jamii yetu inayotuzunguka. Namba zetu za kutupigia ni 0716177158. Kama upo na mkasa wote, simulizi, story, changamoto, tukio lolote, nipigie, mimi mwenyewe nitapokea. Takuja popote ulipo. Sasa siku hii ya leo nzuri kabisa, siku ya Jumapili, tukiwa tunaelekea Krismasi. Niko nyumbani kwa Pastor Hananja hapa. Tupo tunataka tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na jamii inayotuzunguka, matukio, mambo mawili matatu ambayo tumeyaona. Kama mchungaji anazungumziaje mambo haya? Twende pamoja basi. Pasta bwana asifiwe. Na amina. Mapili imeendaje? Jumapili nzuri tu. Majukumu ya kiroho. Mambo ya kiroho yanaenda. Maandalizi ya Christmas, maandalizi ya mwaka mpya, mambo ya kiroho yanaenda. Umejiandaa? Ndio muda wake. Wakati wote maandalizi. Ila katika kipindi hiki unaongeza ziada ya maandalizi kwa sababu kuna siku maalum ya Christmas. Na kumekuwa na ile scenario wanasema kwamba ikishafika miezi labda kuja mwezi wa 9, wa 10, wa 11 mpaka wa 12 kumekuwa na matukio ya ajali mara kwa mara, watu wanashirikishwa kwamba hii miezi bwana watu wengi wao wanatoa kafara vitu vya namna hiyo. Hamna kitu kama hicho. Mungu ameumba miezi yote mizuri tu. Hakuna mwezi ambao Mungu anaumba kishetani. Uwe watu lazima wafi, ha? Ila tabia za watu katika miezi hiyo zinabadilika. Wengi wanasafiri, mtu ana gari chake kidogo ana kusafiri kwenda Ruvuma na Kilikuu. Yaani watu wanasafiri tu kwa wingi. Wengi wanasafiri wamejiunga na bando la Gaga, wengine na Gongo wanasafiri. Kwa hiyo zile tabia za miezi hiyo ya 11 12 ndio zinaleta matatizo. Lakini miezi yote kwa Mungu safi na bora tu. Kwa hiyo watu ambao wanalazimisha kutoka na Kilikuu hicho kwenda zake Arusha ndio wanasababisha ajali nyingi, na wanaona ni uzembe tu. Sasa kila mtu anapoingia barabarani ataka magari mbovu, nyingine hazifasi kusafiri mbali. Watu fulani hata askari polisi traffic walisema bwana isti yako usafiri nayo mbali. Hizo gari mara nyingi za mjini, sio kwamba tunazidharau, zizunguke hapa town tu, usafiri nacho kwenda mpaka Tunduma. Kinatembea mbaya, kinakoroma, unasonga mbele tu wakakione nyumbani. Unaenda kuonyesha nyumbani umenunua. Sasa na uzoefu bado ujue, lakini wengi na uzoefu pia upo, wengi madereva hapa mjini. Sasa kujaribu kuendesha kwa mara ya kwanza kutoka hapa kwenda nyumbani ni hatari nyingine. Lakini wengi wanakuwa wamejiunga na starehe ya pombe wakati mwingine. Wewe na inavuruga sana. Wewe angalia hata mwaka mpya nilisema. Siku ya mwaka mpya sisi wazee wazee ukikaa vibaya unaondoka duniani. Baruti inapigwa pa na wewe pa kwa heri. Pressure. Badala ya kushangilia mwaka mpya kwa shukrani, unashangilia kwa kuudhi watu juu. Yaani sisi mwaka mpya tarehe 31 tunakoma kianzia saa 6. Unaweza ukaenda kulazwa juu. Unasikia ba unafikiri imepigwa mvunguni wa kitanda. Kwa vijana mtaani kwako hapa mwambia. Na wewe pa kwa heri, nitolee hiyo mzee kwa heri. Mwaka mpya nao ushaondoka. Kwa hiyo watu wanashangilia mwaka mpya kuanzia Novemba mpaka Desemba mpaka Januari, badala ya kumshukuru Mungu kwamba ametuvusha kwa shangwe ya shukrani na ustarabu, ndio analeta fujo huyo. Yaani ndio tatizo hilo. Lakini miezi yote safi tu. Hakuna mwezi wa mashetani wala mwezi wa Mungu. Haupo mwezi wa mashetani, mwezi wa Mungu. Miezi yote ni ya Mungu. Na yote ni bora. Lakini sasa watu hiyo miezi hiyo wengi wanasafiri. Wangesafiri hata Desemba, ni Agosti, wangesafiri hata Julai. Lakini watu wanasafiri kwa pamoja, kwa wingi. Kwa hiyo kama matatizo lazima yatokee. Wengi wanarudi nyumbani miezi hiyo, na watu wakiwa wengi changamoto nyingi zinajitokeza. Na watu wanatafuta hela pia kwa nguvu kwa ajili ya sikukuu, wanalazimisha kwamba matumizi lazima afanyike wakati wa sikukuu. Wakati sio sahihi bwana. Hela ukiwa nayo wakati wote ni sikukuu. Ukiwa na hela wakati wote ni sikukuu na familia yako. Kwa hiyo hakuna mwezi mbaya wala mwezi, miezi yote ni mizuri na yote imeumbwa na Mungu. Wala hakuna mikosi wala nuksi. Mkosi unakuwa wewe mwenyewe unasherehekea, ndo unajitia kwenye mkosi. Unajitia mwenyewe kwenye nuksi, unajua unasherehekea vibaya. Na umezungumzia kitu kizuri pasta hapo, cha watu kutafuta pesa kwa nguvu katika miezi hii. Na sasa hivi tumeweza kuona vijana wengi wamejikita kwenye utafutaji wa pesa, lakini asilimia kubwa vijana wengi kumekuwa na utafutaji wa pesa wa shortcut ule pasta. Mtu labda anatoka, kumekuwa na imani kwamba anasema kijana huyu, kijana mara hafla benivu tunamuona kijana huyu kuna pesa nyingi, watu wanasema ah, kijana huyu Freemason, kijana huyu kuna namna amefanya, ameenda hivi. Pasta, tukija kwenye mambo ya kiroho huku na huu utafutaji wa pesa vijana wa shortcut, kuna uwiano upi hapa kwenye hili swala?
Sio sahihi, mambo ya kutafuta fedha halali natakiwa, hata kama ni kwa haraka lakini kwa uhalali. Kazi dunia inasema ni shughuli yoyote iliyo halali inayokupatia kipato. Kama hiyo mnayofanya hii ni hatua kwa hatua, ni safari ndefu. Mahitaji ya fedha ya haraka ni hatari sana kwa maisha huyu. Kwa nini sisi tunahitaji fedha kwa haraka? Mimi nimezaliwa babu yangu kama kuku wa kienyeji anapekua. Baba yangu kama kuku wa kienyeji, na mimi mwenyewe bado kuku wa kienyeji napekua. Kwa hiyo maisha ni taratibu, kizazi cha tatu na cha nne wote maisha yetu yako duni. Ni hatua kwa hatua. Na unamaliza masomo, una ulichoachiwa, unaanza kama upya maisha. Kwa mfano unaanza form 1 mpaka form 4 mpaka chuo kikuu. Yaani ni kama vile ukirudi huko mtaani ni kama unaanza upya duniani. Ni kama umezaliwa upya. Unabaki na nguo zako tu. Unaona? Una miaka 26 una nguo, unalala bado nyumbani kwa baba, kitanda cha baba. Wakati mwingine vijana wanapata msongo hiyo hiyo na mtu mzima. Mnaishi fahari wawili zizi moja. Unaanza kugombana na mzazi, kichwani kwako unatembea na mke lakini haonekani. Unatembea na mume asionekana, unatembea na nyumba yako na gari yako pale nyumbani hapa kuhusu. Kwanza unaona pia wanakuudhi pale nyumbani. Ya nyumbani wanakuudhi, wanakupangia muda wa kurudi na wewe mtu mzima. Sasa hizi miaka 26 yuko nyumbani kwa wazazi, miaka 25 yuko nyumbani kwa wazazi. Kupata msongo achelewi na anahitaji maisha na yeye sasa. Ni kama vile ametoka kwenye shimo fulani. Akitoka kule vioni ni kama ametoka kwenye shimo fulani. Kwa hiyo anashangaa dunia, wenzio maisha yanaendelea, maisha mazuri. Anataka shortcut. Hiyo ni hatari. Tunakwenda pole pole, hatua kwa hatua. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku sita, angeweza kuumba kwa siku moja. Ametufundisha maisha ya kusubiri. Biblia inaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Ufunuo 13:10. Dunia hii vijana sikana kwamba hawana imani. Vijana kinachowashinda ni kusubiri. Kusubiri kuna hapa tabu sana. Kusubiri maisha. Sio kusubiri unakaa tu, kusubiri na kazi. Sisi tunasoma kwenye maandiko matakatifu kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Hata kama kazi ndogo iliyo halali, siku moja inaweza kukutoa hiyo. Siku moja inaweza kukupa safari yako ya maisha. Na kama sio hiyo, inakutengeneza kituo ile kazi, upate chakula kwanza, upate mkate wa kila siku, upate shibe, ushibe kwanza ndio uanze mambo mengine. Kwa hiyo haya mambo ya haraka haraka ni hatari. Watu wasubiri tu. Maisha yapo. Ukifanya kazi, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Mungu anakutengenezea safari yako ya maisha. Hakuachi na hutakata tamaa. Mungu atupi watu wake. Anasema Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana amtupi mtu wake mkamilifu. Anasema Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Na sisi tunaamini anayefanya kazi akijituma, Mungu amtupi. Ni safari ya hatua kwa hatua. Na fedha za ujanani ni hatari. Ukipata hapa milioni 100 hapa, safari inaanza kwenu hata hujapanga. Suruali unaanza kutupa, unanunua nyingine, hotpot unatupa. Kama ulikuwa unaishi nyumbani kwetu Vingunguti, unataka kuhamia Ostabeli. Masaki chumba mwezi dola 3000. Unapanga huko. Ikiisha unarudi kule mbio chumba cha kule haki. Kwa hiyo fedha za ujanani, mimi nimechimba dhahabu najua. Chimba dhahabu Chunya, sasa maini, makongolosi, matunda, sigodima, mwaoga, mapele cross, ikamasi nimesekeza kwenye vimbotela Chunya. Wale vijana waliopata hela mapema hawapo leo, wamefutika wote. Hela nyingi zimeotoa. Nimebadilisha kwacha kwa shilingi. Naongea sio mambo ya nini ya Biblia. Naongea mambo ya maisha pia. Mambo ya maisha kabisa uhalisia. Nimebadilisha kwacha kwa shilingi. Black market Tunduma, Chianga pale. Miaka hiyo Tanzania hata sabuni ya kuogea hakuna. Nimekamatwa mimi na Creatone na Corrugate, nimelala Msimbazi polisi. Sabuni ya kuogea hakuna. Sabuni ya kuogea hamna. Mnakimbiza gari la sukari, utafikiri mnakimbiza gold ya sukari. Na kilo moja moja miaka hiyo. Mimi sio mchezo, sasa hizi mnavaa jinzi. Jinzi una kama hivyo unatembelea jinzi. Zamani wapi ukivaa jinzi unapata mke bure. Watu wameuziwa vipande vya gunia mtaa Pemba pale Kongo, vipande vya gunia kwa ajili ya jinsi. Mimi nimekamatwa, nimepelekwa polisi, niliwaambia watu. Nimelala Msimbazi, Corrugate, Creatone na vifuda fulani vinatua vinoria kutoka South Africa. Nimelala Msimbazi. Asubuhi yake nikapelekwa mahakama ya mwanzo mkoa Juni pale Lumumba. Lakini wakati huo nimepiga Omaxi saa maheni, nimepiga bati jinsi chini na juu. Jinsi Rodeo na raba mtoni. Raba ya kawaida yenyewe mnazoziona wakati wa kifua unailinda. Viatu vyetu chachacha sasa si vya moto kama chips. Unakamata mkono. Sio mchezo bwana. Watu wanaweza kupita nazo. Vijana wote wale wamefariki na ubadilisha nao kuacha kwa shilingi black market. Tunduma waliopata hela za mapema wote wamefutika.
Wewe vijana wengi nimeenda nimechimba Tanzanite Arusha nilikuwa naishi kijenge. Vijana wengi wazuri wazuri nimechonga nao vinyago. Mimi nilikuwa nachonga vinyago. Nauza Arusha. Chonga vinyago vijana wazuri kweli wa kule kijenge nilikuwa na wote wamefutika wa ujanani. Kwa hiyo fedha hizi ni pole pole. Akili yako ikae sawa pia kuweza kumiliki fedha. Fedha inakuendesha. Ukiipata inaweza kukuendesha. Sio mbaya kuwa na fedha. Lakini ukikomaa pia ni vizuri na hatua kwa hatua. Hii haraka ina lolote. Mzee anakwenda kula bata, kwani kuna jambo jipya liko wapi? Bata gani? Vyakula hivi, vyakula cha bata wala kubatuliwa. Ni amna ujinga tu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hawa vijana wasubiri taratibu wafanye kazi zilizo halali. Taratibu safari ya maisha ipo. Sisi tuna historia hiyo ya maisha. Mpaka kuwepo hapo. Mpaka kuwepo hapa tulipo, mpaka unaitwa huku na huku, mpaka unajulikana ni safari ndefu. Wakati mwingine unaweza ukapata ya maisha. Na fedha ujanani ya uzeni ndio nzuri. Ya uzeni. Hata kama una watoto uzeni utapata watu wengi wa kutunza. Wengine wanasema huyu namjua, huyu tulisoma wote, kila mtu atajipendekeza kwako. Baada ya kuwa na fedha. Utambulisho utakushinda. Sasa shemeji yake babu ndio naye, sasa shemeji yake babu unamhitaji. Ukimuuliza wewe unaitwa nani, sasa shemeji yake babu unamhitana, utamhitaji sasa. Maana najua una mane, hela ya uzee ni nzuri. Shekeri. Unasinzia watu wengi wa kukulea utawapata. Fedha za ujanani utatumia na watu wengi lakini baadaye watakukimbia. Lakini fedha uzeeni watu wengi wa kukulea watakubali kulala hata kwenye korido. Sio kwamba pana watosha, pana msosi. Maisha mazuri, unaona? Kila mtu anajifanya ndugu yake huyo. Kwa hiyo ni vizuri upande ujana wote uzee. Kwenye ujana wekeza. Panda kwa machozi, maandiko matakatifu yanasema pandae kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Watu wala kupanda kwa shangwe. Hamna kitu kama hicho, hakuna mkulima namna hiyo. Mkulima ndio maana soko la Kilakoli lilijengwa na mwamvuli. Kwamba wakulima watatoka Iringa, watatoka Irula, watatoka wapi, watakuja pale na nyanya zao. Wanakuja kupumzika kwenye kivuli kile cha mwamvuli Kariakoo. Wanatoa miba pale. Sio kwamba upumzike shambani. Shambani jua tu. Shambani miba utapumzika baada ya mavuno. Kwa hiyo vijana mtapumzika baadaye. Sasa hizi pandeni kwa machozi. Kwa mazingira yetu haya, pandeni kwa machozi, mtavuna kwa kelele za shangwe. Upande ujana wote uzee. Baadaye ujana utaonekana kwenye uzee maisha yako. Namna gani unaandaa maisha yako? Kwa hiyo haya maisha mbio mbio haraka haraka, mwisho utaingia kwenye bundi road, si nyau road, ndio hatari nyingine. Watu wanakuchoma moto, unaanza kupata moto hapa hapa duniani kabla mbinguni. Utapata mioto miwili. Moto wenzio tumeandaliwa mbinguni, tunausubiri wewe, unaanzia hapa hapa. Unauwahi hapa. Unauwahi tairi la gari moto. Yaani wewe unaanza kufanya mazoezi hapa hapa. Tuti mbinguni, pengine tutaingia kwenye moto au tuingie. Wewe unaanza kuanza hapa hapa unafanya mazoezi hapa. Wewe hata sio kuchoka, utazimia, utazinduka miguuni kwa Mungu. Sio kuchoka, nafu uchoke. Unafika umezimia. Kwa hiyo mimi naambiaga vijana, nyie mnataka moto mapema hapa. Mnautanguliza kwa nguvu moto hapa. Moto tunausubiri. Wengi wamechomwa hapa hapa. Kwa sababu ya nini? Haraka. Na kukata tamaa na hofu ya maisha. Hatuogopi. Kama ninyi umri wenu bado kabisa maisha. Una miaka 30. Ndugu mtangazaji, unaishi miaka 80. Miaka 50 ya hofu ya nini? Kwanza ulikuja na kitu, hukuja na kitu. Unapata hofu tu. Anaandika Paulo kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sisi wa Kristo mstari wa 6, wewe Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tulikuwa na chakula na nguo, tuaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa wataka kuwa na mali. Huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru. Ziwatosazwa wanadamu kwenye upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, maana shida moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine wakishamana hiyo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Hatukuja na kitu duniani, tutaondoka bila ya kitu, lakini tunatafuta kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Lakini tusitaabike. Biblia inasema usijitaabishe kupata utajiri. Haisemi kwamba usitafute utajiri, ila usitaabike. Maana kuna mtu mwingine anatabika kupata hizo fedha, ni mateso maisha yake. Anaweza kuuza mwili ili apate utajiri, unaona? Anauza bangi ili apate utajiri. Unatabika hiyo, mara umekamatwa, mara uko ndani. Usitabike. Anaandika Suleiman alikuwa tajiri sana, mfalme Suleiman. Mlo wake wa mara moja kori 60 za unga, kori kipimo cha Kiebrania. Maana yake pipa 60, mlo wa mara moja kwenye kasri ya mfalme. Wanakula wajane na yatima. Kasome kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 4, utamuona kule. Ng'ombe walionona 20. Mimi na wewe nyama tunangojea mpaka sikukuu. Au kwenye send off ya mtu nasema niongeze, kwani ya kwako pizza? Unaona? Yeye ng'ombe walionona 20. Lakini anafika mlo mmoja Suleiman katika kasri yake.
anapiga mahali kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 11 anasema mali kiongezeka walao nayo huongezeka. Mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho? Kadi unalimbikiza mali walao wanaongezeka bila kujua. Una wanaokukopa warudishi. Kuna wageni kila wakati vikao kwako. Usijue ni samboy, una hela. Kila kikao kwako. Vikao kwako. Kuna ambao anayetuma ujumbe sijala kwenye simu, anayetuma ujumbe sio sina ada. Anatuma ujumbe nimefukuzwa kwenye nyumba, utafikiri wewe makao makuu ya Voda. Kila mtu anatuma ujumbe. Mali ikiongezeka walao nao kuna wanaokukopa warudishi. Mali ikiongezeka walao wanaongezeka. Mstari wa 12 anasema usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Shiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Kuna watu kama hana hela halali vijana, usingizi wote hapati. No. Uwe maskini unalinda nini? Tajiri ndo halali. Panya kiusa kidogo tunabunduki yake. We nani? We lala. We unalinda televisheni ya kitambi. We lala. Televisheni flat screen una televisheni yako ya kitambi. Unalala. Mstari wa 13 kwenye Mhubiri sura ya 5 nasema kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii. Mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima mali zilizopotea kwa bahati mbaya. Na akiwa amezaa mwana mna kitu mikononi mwake. Alivyotoka tumboni mama mae tuputupu, atarudi vivyo hivyo kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Hii ndiyo baramba ya sana chini ya jua. Sisemi watu vijana wasitafute hela, lakini wasitafute katika kuhatarisha maisha yao. Wasitafute kwenye kujitabisha. Yani kama vile wanamkufuru Mungu hawatapata. Utajiri wa kwanza ni afya. Mshukuru Mungu na afya yako mpendo. Anaandika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 ule mstari wa 2. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anaandika kwenye Yeremia 33 ule mstari wa 5 anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Mambo makubwa magumu yako kwenye mstari wa 6. Kwenye Yeremia 33 mstari wa 6 anasema nami nitakupa afya, nami nitakuponya, nitakupa amani na kweli. Utajiri wa kwanza ni afya. Ndio maana mimi wanajiita rich billionaire. Afya kwanza. Unaweza kuwa na fedha umelala ICU na una account kubwa benki haiwezi kukuinua. Hata ndugu zako hapo wana account kubwa benki haiwezi kukuinua. Vijana, wamshukuru Mungu kwanza kuwa na afya. Ukiwa na afya kila kitu kinawezekana. Una Mungu, una afya. Maana imeandika kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 4, kumcha Bwana ni utajiri. Unaweza kuwa tajiri lakini una fedha, Mungu hayupo, unateketea na mambo ya pombe, unateketea na magonjwa tu hivi. Kwa mimi nafikiri kwanza watu wamche Mungu, halafu watafute maisha kwa taratibu, huku wakimuogopa Mungu, wafanye kazi zilizo halali. Hata wakati wa sikukuu wafanye kazi zilizo halali, ambazo hawatakutana na moto ambao tunausubiri mbinguni. Wao wanautaka mapema hapa hapa. No, sio sawa. Kwa hiyo pigie vijana, sungeni mbele, maisha bado yapo. Na umezungumzia kwa vijana kwa upana sana, na changamoto kubwa sasa hivi pastor, tukija kuangalia vijana kwenye swala zima la mahusiano, vijana changamoto, umezungumzia swala la msongo wa mawazo kwa vijana, mahusiano imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana, ambayo inapelekea vijana kuingia kwenye msongo na kuchukua maamuzi magumu. Wengine vijana wanijiua, ama unasikia vijana fulani wamejipiga risasi, wengine mara wamejichoma kisu hivi na hivi. Pastor, elimu kidogo ya mahusiano kwa vijana wapatie. Sisi tunawaambia hivi vijana, ndoa ni makubaliano mkwaju, patano mkwaju, agano la hiari kati ya watu wawili wa jinsi tofauti waliofikia umri kuoana kisheria. Unajua ndoa pia ni ya serikali pamoja na dini, lakini serikali ipo. Una sheria ya ndoa katika kila nchi, umri wa kuoana. Huwezi kuoa mtoto wa miaka 12, unawe utafungwa huyo, utaishia jela. Waliofikia umri kuoana kisheria, watu wa jinsi tofauti, makubaliano na mapatano ya hiari. Lakini sasa cha msingi, umri ukifika wa kuoa, leo hii vijana wengi bado wako mashuleni, miaka 18 hawezi kuoa, bado yuko shule, bado yuko chuo, na wao mihemuko tayari ipo jue. Ile, na ukiona kijana wako anaanza kuwaza kuoa, mshukuru Mungu kwamba yuko kamili, utapata wajukuu. Yani yale mawazo ya kuwa ndio mawazo ya ubaba. Kijana wa kiume lazima awaze, aima asisimke na wasichana, unaona? Asisimke na jinsia nyingine. Hapo ujue ni baraka. Sio mtoto wa Sara tena. Huyo mtoto faida huyo. Na ukiona mtoto wa kike pia anaanza kujipamba, anajiremba. Ujue kuna watu wanataka waonyeshe sasa amefikia kama kuwa mama. Kiongozi wa familia sasa. Anataka anyakuliwe. Mtu ajitokeze atangaze jimbo liko wazi ujue. Uchaguzi unawezekana. Kwa hiyo ni mambo ya baraka.
ile mihemuko na mawazo ya kuoa na kuolewa ni jambo la baraka sana. Lakini kunahitajika maelekezo. Sasa dunia leo imepoteza maelekezo juu. Kwa nini watoto hawapo nyumbani sio wa kwetu? Tangu form 1 anaondoka ndio kipindi cha maswali. Niliwaambia utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Hakuna kipindi cha maswali kama ujana. Sasa kile kipindi cha kuelekezwa juu ya mabadiliko ya mwili wake, juu ya maisha ya familia, mafundisho ya familia, yale hayapati, anapata elimu tu unajua. Anapata mafundisho ya dini. Lakini ya familia hayapati nyumbani. Wewe sasa anasonga mbele huko, hayupo nyumbani, mwisho anakutana wenyewe vioni huko, mwisho anaanza mahusiano, mahusiano mengine fake, ujue ni mahusiano ya ngono tu. Mihemuko ya ngono sio ya kuoana. Maana kuna aina nne za mihemuko niliwaambia, au kuna aina sita za urafiki. Sasa kuna mihemuko ile ya mahusiano na mwili wake unamsukuma kufanya mahusiano. Lakini anahitaji kuwekwa chini, kuelekezwa. Nyumba za ibada hakuna maelekezo. Na tuna vitabu vizuri ujue. Vya kuelekeza badala ya jando na unyago kuondoka, vimerudi vitabu vyetu vitakatifu. Vina maelekezo sana, lakini ukiwaelekeza kizazi cha leo wanasema unatukana, unaona? Lakini kwenye simu anaelekezwa. Simu zao walizonazo leo zinaelekeza mpaka unaweza ukaogopa. Zinaelekeza mpaka unaweza wewe wote. Na viungo vinatajwa wazi bila kungata maneno, matamko magumu. Ambapo mimi siwezi kuyasema hapo, unaona? Ndio shida. Lakini kule kwenye simu wako makungwi kule. Wako waelekezaji kule wanaeka wazi. Namna ya kumsurprise mtu, namna ya kufanya hivi, sio unamweka mpaka unaogopa. Hata mwenyewe ukiangalia unasema leo watoto wetu sasa ndio wako huku, watoto wetu huku. Mbona wamenizidi hata mimi mwenyewe? Wanajua mbinu nyingi ujue. Wanajua kila pasi, kila kona, kila cross wanaijua kule. Sasa ukiangalia kwenye hawa wanajua cross zote. Wanajua basi zote, wanajua. Sasa huku, sasa sisi hatusemi nao. Sio kwamba vijana wana matatizo. Vijana ni wageni duniani. Wameletwa kwetu, tuoseme nao. Vijana wana matatizo hata kidogo. Kwa sababu sisi wazazi ni kulea. Shule kuweka elimu, jamii na serikali kuwalinda. Sasa maelekezo hayapo, wanaelekezana wenyewe. Mihemuko zamani ukianza hiyo mihemuko shule hamna. Darasa saba tume nimeona shule mpaka miaka 60 imefaulisha kwa mara ya kwanza 1978 kwa mara ya kwanza darasa saba wamefaulu kwenda form 1. Kwa hiyo ukimaliza darasa saba unapewa mke, unajengewa karibu na nyumbani, unaelekezwa safari ya maisha. Leo bado uko chuo. Leo bado unasoma. Na wewe mihemuko ipo tayari na huwezi kuizuia. Niliwaambia watu hapa mihemuko haiombewi. Wakanikejeli ujue. Haiombewi ndio ukweli wenyewe. Mihemuko haiombewi. Haiombewi kanisa. Biblia imesema ikimbieni zina, haijasema ombeeni zina. Timua mbio. Sasa utatimua mbio kila wakati mkote chuoni. Mbwa mwitu umemweka na swala. Kwa hiyo sasa watu wanaingia kwenye ile mihemuko ya mahusiano, nafikiri ndio mihemuko ya ndoa. Ndio urafiki wa ndoa ndio mbenye tatizo. Na wanaanza kupenda kabla ya kufahamu. Hajamfahamu huyo mwanamke zamani au huolewi au kuoa mpaka familia imfahamu vya kutosha. Huyu ni first born kwenye psychology pia. Mtoto wa kwanza, na mtoto wa kwanza wa kike ngumu sana kuisha. Mtoto wa kwanza wa kiume na mtoto wa kwanza wa kike wakioana wanapata tabu sana huyu. Kwa nini? Mtoto wa kwanza wa kiume anaandaliwa kuwa kaka mapema. Anaandaliwa kuwa mtu mzima mapema. Wadogo zake wakikosea anachapwa yeye. Anakabidhiwa familia mapema. Wazazi wanaona ni mkubwa tayari kwa kasi. Lakini pia mara nyingi kama hakuna elimu ya uzazi, mtoto wa kwanza ukizaa anafuata mwingine haraka haraka hapo. Mwaka mmoja na nusu mama ameshiba tayari mbaraga. Au ameshiba mtori. Kwa hiyo anazaa mtoto mwingine haraka. Huyu wa kwanza anasaulika, anaonekana mtu mzima tayari. Amwangalia akili inarudi kwa mdogo wake. Kwa hiyo huyu anaumia, anakuwa kwenye maumivu, hakupata malezi ya kutosha, ametengenezwa kama mtu mzima. Ile hasira anayokuwa nayo, anakutana na msichana mtoto wa kwanza pia. Naye alionekana kama mama mapema, wanaoana wote wa babe hao. Safari ngumu sana hiyo. Unakuta mtoto baba yake amefariki, ajaye kuona mwenye ndevu. Naenda kuoa huko. Asisemi mtu asioe mpaka afahamu. Waue hivyo vitu kwa kuzungumza. Mwenye ndevu hayupo nyumbani. Wewe na ndevu zako hivyo unamfokea na kushangaa umetoka sayari gani. Maana hajazoea sauti ya mwanamume. Baba amefariki mapema akiwa mdogo, mfumo jike tu wa mama huyo. Unakuta kijana wa kiume mama yake amefariki. Hajazoea kufokewa na mama. Unakuta mke anamfokea ndio anapiga ujue. Tayari matatizo makubwa. Lakini tatizo ni kwamba wanaanza kupenda vijana wa leo bila ya kumfahamu.
lakini pia mafundisho juu ya familia hayapo. Makanisani sisi wachungaji leo hatuna habari na vijana, ni kuhubiri tu kupata michango na sadaka zetu na kujenga majengo, naenda kwa amani ya Bwana. Utajua mwenyewe kwenye kuoa unakuwa kama nyau, maana nyau apeleki shule kufundishwa juu ya mahusiano. Na unafanana na hivyo kama nyau. Umeoa wala hujui unaanzia wapi huyo. Mafundisho ya Ijumaa, Jumamosi unao, huko kiatu bado, huko unafikiria utaishije na huyo demu chumba kimoja bwana. Matatizo makubwa. Hata mchungaji mwenyewe umsikilizi hujui. Unaona anakupotezea muda tu. Anakuletea story, lakini tulitakiwa pale pale wanapoingia mabadiliko ya barehe pale ndio tunazungumza nao, tuwaruhusu kuuliza maswali yao. Lakini baba aite hata wale wasichana wake, njoo umeingia barehe mwanangu, hakuna mtu anayekufuatilia. Aseme wazi tu mzee, bwana kuna mtu ananyemelea huyo. Umri gani ya mzee mwenyewe? Mimi na miaka 25, yeye ana miaka 50. Aseme huyo utamkimbia baada ya uongozani naye. Akicheka kama analia huyo. Unaona, atamtoroka sebleni, watoto wanasinzia, wanatoroka ujue. Anakutengenezea ujane mapema huyo. Huyo hapana. Kwa hiyo lazima tuwe watu, ingekuwa tunarudi kusema na watoto wetu, hasa kwenye nyumba za ibada. Nyumba za ibada vijana tumewasahau sana, uje sana. Tunachodai tu sisi ni sadaka zetu, tukipata mnazunguka kama round about, nendeni. Mambo ya mahusiano mtajua wenyewe, ukikosea tunakutenga. Wakati hatuja kuelekeza na kutenga, sijakwambia ujue. Sijakupa elimu na kutenga. Unanipa gari kuendesha, unajua sina leseni, nimepinduka, unanifunga wewe. Umenipa mwenyewe ujue. Haiwezekani, umenipa mwenyewe, umeniambia endesha, nakwambia sina leseni, nasema endesha. Sasa wewe umeniletea wasichana hivi, tunaimba nao humo, tunacheza nao, sina maelekezo yote. Mwili inadai, mko chuo kikuu ndakuto amelala kwenye vivikuu, msichana na mvulana, na vingua anavyovaa leo, vingua utata mtupu ujue. Vingua hatarishi ujue. Zamani kwa anajifunika vizuri, anajistiri, leo leo anatembea biashara ina leseni. Sasa una biashara bila leseni, yani ipo tu. Yani kama machinga kapanga barabarani tu. Unaweza ukakanyaga na bodaboda yako. Maisha leo, zamani biashara ilikuwa naye kwa vizuri kwenye maduka huioni. Lakini leo ziko barabarani. Unaletewa mpaka kwenye dirisha la gari. Ukiona walivyovaa hivyo, na wewe ndio uko jela. Una miemugo na uko jela. Na pasta unashiba. Wewe. Hii balaa nyingine ujue. Tuwaombee sana watoto wetu ujue. Na vitu gani pasta huwa vinapelekea kanisani kijana kutengwa? Mara nyingi dhambi moja tu, dhambi wanatengwa wasichana wenye mimba tu. Uzinzi. Wengine waliomtia mimba wako mle mle. Hiyo dhambi haipelekei watu wengine kufukuzwa? Anaulizwa kundini. Makanisa yanatofautiana. Kuna makanisa kama ya kwetu ni msichana tu ndo anatengwa. Wavulana mara nyingi wala hawajulikani, si wako mlemle. Hawapati mimba. Waliompa mimba na yule anayemtenga karibuni nana kashakanyaga. Ila sasa yeye hajana mimba huyu. Maana anakomaa kumtenga kashakanyaga. Bila binti anaogopa kusema naone kashanikanyaga huyu. Ataonekana kakanyagwa na wangapi? Ataonekana eleweki anakomaa na huyu. Unaona, unarudi kundini wasichana tu. Yule ni kuwadhalilisha wakati mwingine. Wale walioanguka nao wako wapi? Unaweza kupata mimba peke yako duniani. Utakuwa Mariam labda. Mimba Roho Mtakatifu. Hata Yusufu hata kumwacha alistuka. Labda kukuwa mazingaumbwe. Hawa ndio wanapata mayai bila jogo. Lakini hii dunia leo anarudishwa mtu mmoja tu pale mbele. Ingekuwa gasiri tu ofisini huko mnamalizana basi. Mambo yanaisha. Kumdhalilisha, ndio maana Yesu alikataa ulipomleta yule mwanamke mzinzi akauliza. Kwanza sasa alizini nayo hajamleta, amemleta peke yake. Na Biblia imeandika vizuri kwenye Mhubiri sura ya 12 mstari wa 9, anaendelea Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12. Anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Sasa yule mimba anaipata peke yake. Watapata moto wawili. Kwa hiyo analetwa peke yake pale msichana. Ndio anatengwa huyo tu. Lakini mvulana aulizwi yuko wapi. Hata binti akisema yupo aumwite, asema lazima mrudishwe wote kundini, haitwi. Kwa hiyo Yesu alipomletea yule mwanamke mzinzi kwa hila, akaandika chini, alafu akauliza ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Waliondoka wenyewe wote, waliondoka na wengine pale walimwaproach. Alikuwa anawaandika Yesu, anaona hii mimi nimtaka nimkata. Mwingine wao akashamkanyaga na yeye. Amemleta pale kwa wivu tu. Mwingine maana inawezekana wote washamkanyaga. Ndio maana akasema aliye wa kwanza ambaye hajatenda dhambi, tafsiri nyingine ambaye hajalala naye huyu. Ndio maana wale walikimbia wale. Kuchungulia hapa anaona anaje nishala naye.
unajungulia mwandishi galani na una yao mawe ataturudia wenyewe tungirusha kule ta zita unaona ta pole pole na Yesu akamwambia nenda zako usitende dhambi tena. Tafsiri yake sio kwamba hakuna mwanadamu mbaya hatatenda dhambi tena. Tafsiri yake usipange mkakati wa kutenda dhambi. Ziko dhambi za bahati mbaya. Yesu atatutetea kama wakili mbinguni. Anaandika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, anasema watoto wadogo msitende dhambi. Tukitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba. Yesu atatuombea dhambi nyingine kama wakili mbinguni. Uwezi kupita Kariakoo kule mtu akaingiza mkono mfukoni, alafu ukamwambia haleluya mpendwa, utarusha teke. Palapanda inalia guu lako liko juu, umerusha teke. Yesu atasimama kama wakili ya kutetea. Hawezi kuingiza mtu mahindi shamba lako la mahindi ng'ombe zake kumwambia Baba yetu ule mbinguni. Jina lako litukuzwe. Utapambana, utafoka, lakini baadaye Yesu atakusamehe kama unaingia mbinguni kwa mazingira hayo. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati mwingine wanaosakamwa sana juu ya dhambi ni moja watu tu wanaiangalia ya kupata mimba tu. Lakini wasiopata mimba wala hawana dhambi. Wako humo kanisani. Lakini hawana dhambi na wanajiona hawana dhambi. Ila aliyepata mimba ndio anakiona cha moto, kindumbwe ndumbwe huyu. Lakini wengi tumekaa mle mle, hata mimi naongoza ibada pengine taisha kanyaga mtu. Kuna demu wangu humo lakini ila sirudi shukundini kwa sababu sina mimba. Yaani Mungu atusaidia mambo ya imani haya. Changamoto. Mungu ndo atajua mwenyewe mbinguni. Ambao unaingia au uingie. Wewe unaenda alisemaga Martin Luther, nitashangaa mbinguni kama mimi mwenyewe nipo. Yeye mwenyewe mhubiri mkubwa wa matengenezo akisema hata mimi nitajishangaa. Alafu akasema nitashangaa wale niliofikiria au niliodhania hawatakuwepo hapo. Alafu nitashangaa wale niliona bora watakuwepo mbinguni, hayupo hata mmoja. Mambo matatu nitayashangaa. Mwenyewe na wale ambao nilifikiria ni bora hawapo. Na wale niliona kwamba ni wa moto ni tupu hawa. Unajifanya kama sekretari wa Mungu. Wale ndio wapo sasa. Kwa hiyo ndashangaa. Aingia wasiingie. Umekaa reception ya jehanamu juu. Mapokezi. Wewe unajidanganya tu. Kama wewe ndio unasoma vitabu. Huko mapokezi jehanamu. Huyu aingie. Wapi? Wote tutapanga foleni wote na kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Hapa tunabaguana, hapa tunaonana wengine ndio wenye dhambi sana, hapa unaonana wengine ndio wamekosa sana. Lakini ukweli utajulikana tukiondoka duniani kule kwa mwenyewe. Anayejua siri na mafumbo yetu. Ndani yetu ndio atajua ukweli. Lakini hapa lazima tuambiane kuacha dhambi. Hatuwezi kunyamaza. Sisi viongozi kama tunafanya tuache, na waumini wetu kama wanafanya waache, ila tusijumlishe dhambi moja tu. Uzinzi tu basi. Hiyo sasa hiyo sio sawa. Dhambi zote ni dhambi tu. Zote ni kitu kimoja. Sawa. Pastor umezungumza vitu vingi hapa katikati na kitu kimoja nimenotice hapa. Sasa hivi kumekuwa tu na makanisa yamekuwa ni mengi sana sasa hivi. Na mpaka makanisa mengine watu wanasema ah, mtu bwana anavyoonekana ni Freemason kutokana labda amekusanya watu wengi. Miujiza inayotendeka pale mpaka kuna vitu vingine pastor mwenyewe natumaini ukiangalia unasema sasa hapa mtumishi wa Mungu hapa kuna changamoto. Tuambie watu mliosoma theology kule kwenye mambo ya Biblia. Hii imekaaje pastor? Unjue mambo haya sio mageni, ukisoma historia ya kanisa utaona kwamba kuna nyakati zilipita za namna hii, ikati waamsho wa makanisa mengi. Historia huwa inajirudia miaka mingi baadaye. Lakini pia kuna jambo la pili la sheria. Sheria ya nchi inaruhusu mtu kuabudu anachopenda mradi avunji sheria. Wakati mwingine sasa kwa hiyo unanyamaza kwa ajili ya sheria ya nchi na mruhusu na kusajili pia anasajiliwa. Kwa hiyo makanisa hayasajiliwi na nini? Na maaskofu. Anasajiliwa na serikali husika kufuatana na sheria ya nchi. Kwa hiyo kama amesajiliwa, wale ambao waliowasajili wana vigezo vyao. Waliosajili serikali yote na vigezo vyake, wakiona wanavunja sheria wanaweza wakawazuia. Kama hawavunji sheria basi wanasonga mbele. Lakini muamuzi wa mwisho kwamba hili ni dhehebu la kweli au sio la kweli ni mwisho Yesu mwenyewe. Ndio maana wakati fulani Yesu alimwendea akataka kung'oa magugu kwenye ngano, akamwambia hapo mtachanganya, hayo magugu yanafanana na ngano. Wazanyia mwezi kujua ya viacheni magugu na ngano vyote pamoja. Una mahali wanafunzi wa Yesu wakataka kumbinafsisha Yesu wamuone wa kwao. Wakati mwingine kukataa madhehebu mengine, wakati mwingine si ni hasira tu ya kuona waumini wote ni wa kwako wewe uju. Wakati kuona wale waumini wa kwao akamwambia tumemuona mtu wengine akitoa pepo kwa jina lako. Anasema asiye kinyume chetu yuko upande wetu. Ndio chanzo cha madhehebu. Kwamba mtu kama haipo kinyume na Yesu
huyo yupo upande wa Yesu. Kama mtu anaharibu, anafanya vituko hivyo, Yesu ataamua. Maana Biblia imesema injili itahubiriwa kwa njia yoyote, hata kwa fitina. Wa Filipi sura ya kwanza Biblia inasema hata iwe kwa fitina, lakini injili itahubiriwa na watu watakutana na Mungu, kwa sababu hawaji kwa, hawaponi kwa ajili yangu, wanapona kwa jina la Yesu. Wakiliamini ile jina wanapona. Chakula ni kizuri kinaletwa. Tatizo wakati mwingine ni mimi mchungaji, sahani iloletea chakula nimesema. Unaweza kuwa na chakula kizuri sana, lakini shida sio chakula, ile sahani iliyobeba chakula ndio yenye ukakasi. Lakini watu watashiba tu. Kwenye sahani hiyo chafu lakini watashiba. Ila wanapata ukakasi. Lakini kushiba watashiba. Kwa hiyo hawa wanaofanya kwa njia yoyote ile, ndio kipindi kimefika huyu. Lakini pia kuna usajili wa sheria. Sheria inasemaje? Lakini la mwisho Biblia imeruhusu. Kuna watu nikizungumza hivi wanakasirika sana. Unakasirikaje? Watu wanakasirika, wewe unasemaje injili itahubiriwa kwa fitina? Wengine hata sio mhubiri, mchekeshaji tu, unaona? Lakini anataka kupinga. Unapinga kwa kifungu gani? Shida yetu jua hatupingani, hawa tutoe hoja kwa neno. Tunatoa kwa hisia. Sasa kila mtu atoe hisia yake itakuwa. Sisi hatuongozi kwa hisia. Sisi tunaongozwa kwa vitabu vitakatifu. Vinasemaje? Tunaongozwa, tunaenda kwa sheria za nchi. Zinasemaje? Sheria nchi inasajili dhehebu, mradi avunji sheria. Na mtu anaruhusiwa kuabudu anachotaka, wengine mungu wao ng'ombe, ambao sisi ni kitoweo. Sasa tunamkataza unakula mungu wetu. Akinikuta nakula mimi mshikaki anasema unakula mungu wangu. Mimi kwangu kitoweo, wewe mungu kwako ujue. Mradi uvunji sheria ya nchi, basi. Kwa hiyo sisi hapa tunafuata sheria na vitabu vyetu. Wakati mimi natoa mstari, mtu anapinga, hana hata mstari mmoja kwamba injili itahubiriwa. Kama Yesu aliishi na Yuda, wewe unakataaje kuwavumilia watu? Na alijua Yuda atamuuza. Tena amemchagua mwenyewe katika Luka sura ya 6 mstari wa 12, amemchagua mwenyewe anayemuuza. Kuna wakati amemega tonge akampa Yuda. Kumpa tonge kwa taratibu za Kiyahudi, desturi ya Kiyahudi ni kumfanya mgeni rasmi. Wewe unamfanya mgeni rasmi anayekuwa. Tangu lini anataka kuwa unamfanya mgeni rasmi? Mtu tu mwenye macho mekundu akikuangalia hata kumpa mkono utaki. Lakini yeye anamfanya mgeni rasmi anayetaka kumua. Anajua muamuzi wa mwisho wa maisha ya huyu mtu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna sheria ya nchi, kuna vitabu vitakatifu vinasemaje, watu waendelee tu. Na wale wanaokwenda waende tu. Na watu wasema mbona wanapona huko kama nyinyi mnasema utapeli? Yesu alisemaje? Alisema wengine watakuja kwa jina langu. Atasema tulifanya muujiza, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu akatai kwamba hawakutoa mapepo, ila anasema sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu. Wale watu walipona kwa jina langu, sio kwa ajili yenu. Waliliamini jina langu. Na ninyi mlifanya kama kibao cha kuelekeza kuelekea huko, ninyi wenyewe hamwendi. Vibao vya kuelekeza hata ulipokuja kwangu pale umekuta container pale. Hapa umeona kibao mivumoni, lakini kibao kiko pale pale. Kimekuelekeza kufika huku, chenye hakiendi. Kwa Yesu atatukataa. Tumeelekeza watu lile jina lililoandikwa pale kwenye kile kibao, jina la Yesu ndio walilifuata hilo, sio lile bao. Kile kibao kiko pale pale, jina limewafikisha kule anakokwenda. Kwa hiyo wengine walifanya, watafanya, wamefanya, watasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Tulitoa pepo kwa jina lako. Unaona? Ile jina ndio linafanya kazi. Hata kama mtu kule anafanya utapeli, hata kama anafanya hila, jina lile linafanya kazi. Kwa hiyo tuache watu waendelee tu. Wafungue tu makanisa. Na sasa hivi hakuna ajira wakati mwingine. Biblia imekuwa ajira. Ukiweza kujieleza vizuri na Kiingereza kidogo, wewe unajua umetoka mbinguni. Of course. In fact, of course, kuna mtu anaweza kuhubiria Waswahili watupu. Wenzangu mimi wako wapi huko? Visezi, lakini utakuta anaingiza na Kiingereza. Sasa wewe hujui, hawa wote tumetoka Visezi hujui. Tumetoka wapi? Na Kiingereza umumu, muda mwingi na Kiingereza. Yote ile mbwembwe. Kuona ndo bonge la mhubiri wetu, bonge la msomi. Na udokta tunajipachika kwa nguvu. Dokta wa nini? Dokta mistari ya Biblia au dokta nini? Hai ni tabu. Na hivi kazi hamna, mbona tutaona mengi ndugu yangu. Kila mtu anakamata Bible mkono, oh haleluya, gratia God, oh haleluya. Na sauti inakaa uka haleluya. Sauti yake yote yana, sauti ya kutisha watu hiyo. Sauti ya kutafuta hela kama ya majini maoka, oh haleluya. Haleluya. Oh bwana wewe, sauti yako ndio hiyo. Wewe unataka hela tu. Au unakututisha, utafikiri unapandisha mahoka, unapandisha majini. Haleluya. Oh, haleluya. Kazi, nakwambia kazi hamna. Bwana hatari na kazini kumekuwa na kazi. Mungu ninyi awabariki sana mnaojitolea hivi
kupambana kutafuta maisha. Mungu habari na serikali ingewasaidieni ninyi ambao mmepiga mwendo, mmepiga hatua, makanisa ingewasaidia ninyi, nyumba za ibada waache kujenga hayo majengo ya watengeneze ninyi, mwanzie studio zenu, mlikumbuke kanisa baadaye, mkumbuke nyumba za ibada baadaye. Wewe unapambana saizi, baadaye mimi nakuomba sadaka. Kwani tulitafuta wote? Haja ujai kunisaidia. Lazima lete sadaka, unatoa kidogo. Wewe nimekomaa mwenyewe. Hela zote mnajenga majengo, utakiwa utalala watu. Na ukiona mahali panajengwa majengo pana upigaji. Majengo kila wakati. Una upigaji hapo. Kwani kuna mtu anayelala kwenye majengo tunayojenga hayo? Jengo letu mradi wetu mkubwa kanisa. Yesu Kristo una miaka 2000 hajaacha hata nguzo moja. Ukristo upo. Wani Ukristo wanategemea majengo majengo. Yona kuna majengo majengo mengi yanajengwa. Watumishi wanajenga jenga majengo, kuna upigaji mkubwa sana, kuna shibe hapo. Yale majengo. Vijana wamesaulika. Wanajua. Kwa hiyo bwana makanisa anaanza kwa njia nyingi. Injili ya kweli, watu maisha pia, Biblia ni mradi huyo. Ukiweza kujieleza vizuri? Unaishi muda mfupi una unaendesha gari kubwa. Huyo mara umeitwa nje. Wewe badilisha sauti. Haleluya. Moto utawaka hapa. Moto wenyewe uko wapi? Wala muone. Unasikia leo utatoka moto hapa. Na majina jipachike majina majina, ujiite Ian, sio majina yale ya kwako kwa kawaida. Jiite kama vile wacheza mieleka unavyotisha watu. Ian unajiita sio umeme. Nguru, radi, radi. Usijiite haya majina ya kawaida. Jipachike na majina kama mganga kienyeji. Jipachike na majina kama mcheza mieleka. Hapa mwamba leo nakuja. Mtumishi wa Mungu mwamba, mwamba. Wanasahau kama mwamba ni alikuwa ni Yesu. Sawa, pasta, mavazi kanisani yana nafasi gani hasa? Umeona baadhi ya watumishi siku hizi wanavaa mavazi ambayo mpaka ukiona unaona hapa kasheshe, pasta. Mavazi bwana yana ya hasa kiasili kabisa, vazi lengo lake lilikuwa kustili mwili na kupendeza. Lakini mavazi yanafuatana utamaduni huyu. Nilizungumza hapa watu wakapiga kelele, nikasema yani hata akili ya kawaida najua ni vaeji. Wewe usingekuja hapa kwangu na book town au box hapa. Isingewezekana ujue. Sasa sisi tumeumbwa pia na akili. Sio wanyama, unaona? Sisi tuna akili. Tukishajua jema na baya, basi kila kitu tujue hiki hili ni jema hili baya. Ndio maana Adam na Eva walipoanguka bustanini walipojua jema